Mbagwa asikundosha tu ameanza shambulizi. Joseph Mkele analazimisha anatoka. Ikundwa mpira sana Joseph Mkele. Anaangalia ufanye nini mpira ule. Piga pasi ya mbali mno alipoona ni mbali. Hussein Kombo. Pale ambapo Azam FC walikuja kufunga mabao mawili ya dakika jioni kupata ushindi wa mabao matatu kwa mawili. Mchezo ambao Omar Marungu kwa Joseph Mkele. Joseph Mkele kwenda nje. Joseph Mkele pige jaribio moja zuri sana. Sauti ambayo unaisikia ikipenya kwenye ngoma za masikio yako, mimi naitwa Hassan Ahmed, nitakuwa nawe kutokea Save Suleiman. Mteza miliki wa mpira mbele ya Joseph Mkele. Mbeleza pasi huko kwa Omar Marungu. Ndosha Mtibwa. Richard Mwamba amegeuka upande wa pili. Richard Mwamba, oh, pasi haijafika. Oh, ameipitia Joseph Mkele. Mkele! Tibo kuna Omar wanne wameanza leo. Omari Manga, Omari Musa, Omari Marungu, Omari Selemani. Captain Joseph Mkele. Karim Yunus. Wanakataa Mtibwa. Joseph Mkele sasa. Mefunga mlango. Omari Marungu. Kele Joseph. Kele! Ataliwa Andrew Michael. Aya, Joseph Mkele sasa kwa Mtibwa. Aya, anaachwa kwanza, ameachwa wa pili. Wow, Nathro Kiziwa huyo. Frank Kahole anapiga pasi ya kuhamisha. Imefika kwa Bakari Juma, vika mtu kikoo. Tiketike. Joseph Mkele anamkomba mtu Joseph. Kele na utenga ule mpira tika tika go cross ndani huko na wako mpira moja na mjia kambani bao la nne. Joseph Mkele. Joseph Mkele hawezi kuwa na maswali kwa nini anacheza kwenye kikosi cha kwanza cha Mtibwa Sugar Senior Team. Fiki kia viwango mno. Imekwenda kulanguzi. Bakari Juma kwa Harun Mohamed, nafasi kwa Mtibwa, weka cross moja ndani huko. Anaipangusa mlinda mlango Joseph Mkele. Kona. Kwa Mtibwa anacheza tena na Nasoro Kiziwa za kona moja ndani huko. El Capitano Joseph Mkele kwa bao la kuongoza. Flick header. Yuko wapi mlinda mlango Ahmed Feruz Telu? Wako wapi mashabiki wa Simba? Kona ya Nathor Kiziwa, kichwa cha Joseph Mkele. Joseph Mkele ameondoka kwa mtu wa kwanza, huyu ni mtu wa pili. Amegeuka afisa wa sensa na wahesabu tu. Tenga pasi kwa Omar Marungu. Alipita Omar Marungu. Ikamiliki mpira Mtibwa tena. Hussein Komba. Toto cross ndani Mkele. Kwenda nje.
kwa pasi nzuri sana na Nixon Mosha kamkuta na hodha Joseph Mkele. Franka ni Joseph Mkele. Richard Mwamba anageuka upande wa pili, Omar Marungu katika nafasi, Marungu anatema. Joseph Mkele mwamuzi mwanzoni aliacha kwa maana ya fair challenge. Hii ndio ule mpira wa kwanza ambao ulipigwa, mlinda mlango akajiweka rehani kunusuru mauzauza, akaucheza kwa mara ya kwanza, lakini second ball ikamkuta Omari Marungu ambaye hakuwa na achizi, akaweka mpira ule kwenye kamba ukaenda kujaa kwenye neti, matundu madogo yale ya nyavu. Anga piga pasi ya kupenyeza Joseph Mkele na isusa ile imefika pasi Nasor kizoweka mpira moja mzuri ndani kwa Richard Mwamba. Dakika ya 24 alisusa Joseph Mkele. Pambana pambana kukomba Hussein. Hussein Kombo amemwacha mtu. Hussein cheza na Mkele. Mkele. Mkele cheza nzuri, goalkeeper anapangua maridadi. Hussein Hamisi. Omar Marungu. Wow. Pigo pasi ya kuhamisha ile. Bado wanao Mtibwa. Pigo pasi ya kupenya. Kwa Yusuf Mkele. Henry Hussein. Mkele Joseph. Ya pasi ile tengeneza. Akataa mlinda mlango. Anadhibitiwa Abi Mikimba. Abubakar Juma. Joseph Mkele. Anaamua kwenda mwenyewe. Tambaliza pasi ile imefika. Saidi weka cross ndani. Manga katika ulinzi wakati. Joseph Mkele. Piga pasi nzuri sana akimtafuta Richard Mwamba. Mwamba Richard. Anapoteza. Kaa nzuri. Nixon Mosha. Bukizwa kubwa kule na captain Joseph Mkele kwenda nje. Goal kick. Jaribu kupiga lakini umeenda. Joseph Mkele. Ni fundi sana Joseph Mkele. Kengai kuna ko finyo upande wa pili tata na Mtibwa. Omar Manga. Joseph Mkele fundi wa kabumbu amelitawala eneo la katikati. Anaanza rakaraka cheza na captain ile. Joseph Mkele anaingiza ndani nafasi ile kwa Mtibwa. Faiza juu. Amelitia mpira mbele ya Joseph Mkele. Anamtikisa wa kwanza. Joseph Mkele na mwokota wa pili. Anaekwa chini ni free. Bakari Juma. Joseph Mkele. Marungu Omar. Joseph Mkele. Omar Manga. Wamekuwa na maelewano kwa kiasi kwa dakika hizi chache ambazo jaribu kucheza ule mpira taratibu, hana haraka. Joseph Mkele chanja chini huku sasa. Mkele tena penyeza pasi za chini zi. Joseph Mkele mwacha wa kwanza. Joseph mchezo wa foul kioni Mtibwa Sugar. Joseph Mkele kwa Abu Bakar Juma. Haya. Chanja mpira moja mzuri ndani kule sasa. Joseph Mkele. Tuko pasi ile tena kwa Joseph Mkele. Joseph! Naona
kwa uzuri vijana wa Mtibwa. Na wanauondosha Joseph Mkele. Umetambalizwa mpira mbaya 2021. Joseph Mkele. Kuchanja mbuga na ikiwa red. Kevin anakataa uzuri mlinzi wa kati. Joseph Mkele anazunguka hapa, anapunguza idadi ya wachezaji wa Tanzania Prisons. Imefika pasi ile kwa Joseph Mkele katika dimba lake. Mwenye kiungo chake Joseph Mkele ana kazi kubwa dhidi ya Frank Kahole. Joseph Mkele anaekiwa tena, Mkele anagusa tu abana na pasi ile sasa. Marungu Bakar ameshaokota miwili mpaka sasa kambani. Rekodi hiyo itavunjwa leo hii na Mtibwa. Ngoja tuone. Abu Bakar Juma Abu Trika. Joseph Mkele. Anaekiwa tena Yasin Mohamed. Joseph Mkele. Anaekiwa tena kwake na hodha Joseph Mkele, anachofanya ni kusambaza upendo.